hatuwezi tafuta serikali kwa shida, tukiwa kwa msitu ambao tulikuwa imewekewa na rais yule alikuwa hapo. Alafu tukipata serikali tuachane na ile serikali tumetafuta, tuingia kwa kichaka tukisema kwamba serikali imeanza kutuonea. Nimekuwa kwa sababu saa hii wakati tumeleta mchezo kidogo hapa tukiwa watu wa central, rais ameenda katafuta ile inaitwa broad-based government. Sasa wale watu ambao tulikuwa tunapigana nao kina Bandi, kina Wandai na wale wengine kina Joe, hao ndio wako kwa serikali ndani. Ama mkumbuki? Ama mkumbuki? Saa hii tukicheza na hiyo serikali kucheza cheza hivi, kila kitu itaenda pande ile.